Na mtazamaji, maswala sasa yanaibuka kuhusu jinsi mwanahabari Gatonye Gathura alivyotoweka kwa zaidi ya mwezi mmoja kabla ya mwili wake uliokuwa umeharibika kupatikana katika chumba cha wafu cha kaunti ndogo ya Naivasha. Kulingana na afisa mkuu wa DCI katika eneo la Naivasha Adan Mohamed, mwili huo haukuwa na kitambulisho chochote wakati ulipopatikana. Gathura, ambaye wakati mmoja alikuwa akifanyia kazi magazeti mawili ya humu nchini, alikuwa na mtandao wake kuhusu masuala ya afya na sayansi kwa jina Rocket Science. Mwili wa marehemu ulipatikana kando ya barabara kati ya Naivasha. Jamaa na marafiki hawakujua alipokuwa hadi polisi walipomtambua kupitia alama zake za vidole. We received an information that there was a dead body found around the KWS between Kyoto and KWS area, around something like 200 meters off-road. Following the fingerprints, it was established that the body was identified as John Gatonye Gathura. Kulingana na afisa mkuu wa DCI huko Naivasha Adan Mohamed, matokeo ya uchunguzi wa awali yanaonyesha kuwa huenda aliuawa. The physical, he looks well-dressed. Yeah. But it appears the body which might have been dropped there after being killed elsewhere. The scene looks secondary, not primary scene. Katika kipindi cha miezi kadhaa, eneo moja la ardhi kando ya barabara kuu kati ya Naivasha imekuwa ikitumika kutupa mili ya watu walioa kwingineko.